Omanga ajipata pabaya huku akitakiwa na kamati ya nidhamu kutoka chama cha UDA kufika mbele yake ili kujibu maswali kuhusiana na picha zake ambazo zilisagaa katika mitandao ya kijamii almaarufu kama NUD. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Media. Nakumbuka kusubscribe siku mbili tu baada ya Millicent Omanga, Cabinet Assistant Secretary of Interior, wizara ambayo inaongozwa na waziri Profesa Kithure Kindiki, picha zake kusagaa katika mitandao ya kijamii akiwa uchi. Sasa chama cha UDA, kamati ile inayoshughulikia masuala ya nidhamu, umemtaka Omanga kufika mbele ya kamati hiyo ili kujibu maswali. Lakini wacha nikudukulie jinsi ambavyo picha hizo ziliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, alafu baadaye nitakueleza jinsi chama cha UDA kinataka kumwadhibu Omanga. Picha za Omanga ambazo zimekuwa zikivuma mitandaoni zilisambazwa na kufujwa na mpenziwe wake wa kiraia kutoka maraia kutoka Tanzania anayefahamika kama Peter Noel Msangi. Ripoti zinasema kuwa wawili hao wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miaka 6 hadi hivi majuzi, ambapo Omanga alikosa kumwalika Msangi kuhudhuria uapisho wa nyadhifa ambaye aliteuliwa na Rais William Samoei Ruto ya Cabinet Assistant Secretary of Interior. Omanga alipokosa kutuma mwaliko huo, Noel Msangi Peter alimtishia kwamba atafichua picha zake za siri kwa vyombo vya habari ili kuchafua jina lake kama Cabinet Assistant Secretary kwa umma, na akafanya hivyo. Wakenya waliweza kushangazwa ni kwa nini mfanyakazi wa serikali ambaye ana cheo kikubwa picha zake za manude zake zinasambaa kuvuja katika mitandao ya kijamii, swala ambalo liliweza kuchora taswira mbovu kwa utawala wa muungano wa Kenya Kwanza. Kupitia katibu mkuu wa chama cha UDA anayefahamika kama Bwana Cleovas Malala, leo hii amemwandikia barua Millicent Omanga kumtaka aweze kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusiana na picha hizo ambazo zimeonyesha ukosefu wa nidhamu. Vile vile katika barua hiyo imemtaka Omanga kuripoti kisa hicho kwa idara ile ya DCI kuchunguza raia huyo wa Tanzania, kwa sababu ameweza kumchafulia jina Omanga na vile vile serikali ya Rais William Samoei Ruto, kwa sababu viongozi ndio ambao wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kuongoza wananchi katika maadili mema. Je, unadhani kwamba Omanga atakapofika katika mbele ya kamati hii huenda akakuwa fired ama akatimuliwa kutoka nafasi yake, ama itakuwa vipi? Ndizo taarifa za hivi sasa, ndio kwa matukio mengine zaidi. Usikane mbali, hii ni Eran Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari.